ati William Ruto, wale ambao walikuwa na muombea, sahi anawaambia wao ni wakora, watu wa kanisa ndio anasema wao ni wakora. Sasa kama wewe William Ruto, au watu wenye walisema wewe ni mtoto wa Mungu, ulikuwa naenda kwa kanisa, sasa hii unasema ni wanafiki, ati ni wachanja, ati ni wakora. Mwaura, wacha nikuambie, Wakikuyu wenzako hawako na kutaka kabisa kwa sababu ya ngozi yako. Walikuwa na kutarau sana. Lakini Raila Amolo Odinga alikutoa kwa mstuni, akakuleta ukaonekana. Huku kwata na sura. Junet Mohamed, wacha nikuambie, usiingie kwa wenyewe uanze kutawala. Usiingie kwa wenyewe uanze kutawala. Kuja pole pole kwa Wajaruo. Wajaruo ni watu ambao wako na roho safi. Wacha kuongea mambo ya King Bini ya Wajaruo. Wajaruo wako na King Bini ambaye ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga akistaafu atasema huyu ndiye ametosha. Kama ni kijana Babu Owino. Kwa sababu Babu Owino ndio tumeona ni kijana ambaye ako na nguvu. Ni kijana ambaye amekomaa kiakili. Kuna wasee ambao wamekaa kwa serikali miaka mingi. Mmoja wao akiwa ni huyo Francis Atwoli. Huyo ni mzee amekomaa sana. Tuliona mlipiga Rigathi Gachagua vita, akatoka kaenda. Mkachagua Kithure Kindiki. Wacha tu tunaangalia tu. Sisi ni macho tunawabea. Kama chanzo ni Rigathi Gachagua, hapa itakuwa sawa, hatuwezi kukataa, lakini mfanye maendeleo.